Na hii documentary sisi kama wakereketo wa haki za kibinadamu tumesema tutazizungushia kila pahali kwenye vijiji na vitongoji, watu wote wakaone udhalimu ambao umefanyika katika taifa letu la Kenya. Mashirika ya kutetea haki za kijamii na kibinadamu imeitaka IPOA kuhakikisha imepatikana kwa familia na kwa vijana waliouawa kwa mtutu wa bunduki wakati wa maandamano ya Gen Z. Picha za video hivi karibuni kupitia mitandaoni na chombo kimoja cha habari cha kimataifa kinaweka taswira kamili. Ukiangalia documentary pale mwisho, KDF walihusika katika mauaji, na watu wa BBC waliouliza KDF, ni vipi nyinyi mlihusika? KDF wakajibu dhahiri katika maandishi pale, wameandika kwamba wao hawakupata salamu zozote kutoka kwa IPOA ama any oversight authority. Kwa hiyo IPOA mlikuwa wapi? Kwa nini wakati ambapo BBC inafanya investigation nyinyi hamukwenda KDF? Na ni wazi kwamba KDF walihusika katika kuua vijana. Kwa hiyo tunaona hizi oversight authorities ambazo ziko katika taifa letu la Kenya haziko sahihi, haziko sawa, hazifanyi kulingana na mujibu wa sheria, either zinaogopa, either zimekuwa intimidated, either hazijui zinafanya nini. Kwa hiyo sisi kama wakereketo wa haki za binadamu tunaona kama hizi oversight hazifanyi, afadhali zivunjwe, tubaki kama wa Kenya. Tuangalie ni vipi. Waliokufa walale salama, lakini ni huzuni kwa nchi yetu. Leo tunasema tuna demokrasia na tunauawa na wale watu ambao tunawalipa. Polisi wameua watu wetu, vijana wameuawa na serikali imenyamaza. Sisi lengo letu ama wito wetu tunataka kuambia IPOA, the Independent Policing Oversight Authority, mumeshindwa na the international media, international community. Wameweza kucollect part, wakaunganisha story, wakajua ni nani ameua hawa vijana. Kitu ambacho tunataka kutoka kwenu ni action. Enough is enough. Tumezungumza sana kama wanaharakati, tumelia sana kama Wakenya, kila mara tukijitokeza barabarani tunauliwa. It is not enough for the IPOA to be called independent kama hawana arresting officers. It is high time that their independence needs to be enforced. Wito wetu ni kwamba serikali ya Kenya, it needs to review the powers that have been given to the IPOA. Hatuwezi kusema kwamba IPOA ni independent, yet they cannot arrest these people. You cannot tell someone who is independent, who does not have a weapon, who does not have even a handcuff, to go and arrest someone who has a weapon, who is above them. Who will arrest the KDF? Will IPOA arrest the KDF? Ni nani atamshika KDF yule ambaye ameua vijana nje ya mabunge ya Kenya kwa kuua vijana? Amekuwa rais, haijali, yeye alikuwa mtu wa kwanza kuipinga, afati sheria, afati katiba ya Kenya. Na hawa polisi na wale waliohusika kuua wa Kenya walikuwa sanction na rais. Hawangeweza kuua watu bila kupata order kutoka juu. Kwa hivyo ni order ya juu, waliua na impunity, na sisi kama wa Kenya tumesema enough is enough. Tunarudia, enough is enough. Hatutanyamaza, nchi ni yetu. Nchi si ya Ruto, nchi wala si ya wanasiasa, wala nchi si ya polisi. Kwa hivyo lazima watu wajibike na lazima sheria ifuatwe na njia zote. Ikumbukwe kuwa mwezi Juni tarehe 25 mwaka 2024 vijana wa Gen Z walijitokeza nchini kwa wingi kuandamana kutokana na mswada wa fedha wa mwaka 2024 mwaka 2025 wakitaja kuwa umelemea wa Kenya kiuchumi. Jonathan Mwanzia, Al Shifaa TV, Mombasa.